Hello, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu kwa mara nyingine kuendelea kupata maelekezo mbalimbali ya jinsi gani unaweza ukatumia simu yako ikakunufaisha katika mambo tofauti. Bwana, kwa siku ya leo nataka tuangalie jinsi gani unaweza ukarudisha namba ambazo ulizisave katika email na ukaendelea kuziona na ukaendelea kuwasiliana nazo kama ilivyo awali. Uenda labda simu yako umeipoteza na baadhi ya namba ambazo zilikuwa katika simu yako zimetoweka. Sasa nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukazirudisha hizo namba na ukaendelea kuzitumia kama kawaida. Hatua ya kwanza, kama umepata simu ambayo ina email ya mtu, itakapokuwa umeilogin katika hiyo simu, automatically Google Play Store itakuwa inafanya kazi kama kawaida, utakuwa huna shida sehemu hiyo, utakuwa unaendelea kufanya kila kitu chako kawaida, lakini hautaweza kupata zile namba zako. Kwa hiyo sasa unatakiwa ubadilishe hiyo email, uweke email ya kwako. Na vile vile uenda ukapata simu ambayo ni mpya kabisa, haina email ya aina yoyote, kwa hata Google Play Store itakuwa haingii. Kwa hiyo uenda ukaweza kurudisha namba zako kupitia Google Play Store. Utakapokuwa umeingia katika Google Play Store utadaiwa uingize email mpya. Utakapokuwa umeingiza email ya kwako ile ambayo ulisajili zile namba zako, automatically na namba zako zitarudi katika ile phone book yako. Sasa vipi unaweza ukatengeneza email endapo utakuwa simu yako ina email ya mtu? Yes, sasa tuende kwenye setting ni kuelekeza jinsi gani unaweza ukatengeneza email yako mpya na ukaondoa email ya zamani ambayo imesajiliwa katika hiyo simu. Unakuja hapa katika setting, utashuka mpaka sehemu ambayo imeandikwa accounts. Utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa accounts. Baada ya kuingia katika sehemu ambayo imeandikwa accounts, unaweza kuona katika hii sehemu ina akaunti mbalimbali. Kuna akaunti ya Google, kuna akaunti ya TikTok, kuna akaunti ya WhatsApp, na utakuta na akaunti nyingi tu ambazo labda umejiunga. Sasa ukitaka sasa kuingiza akaunti yako mpya, sasa utakuja sehemu ambayo imeandika add account ambayo ina alama ya kujumlisha. Utaibonyeza hiyo sehemu. Utakuja sasa, unataka kujiunga akaunti ya nini? Unataka kujiunga akaunti ya Google. Utabonyeza hiyo sehemu ya Google hapo. Yes, tusubiri. Okay, inaniambia something went wrong. Unajua sababu gani? Sijawasha data bado. Na baada ya kuwasha data, nitarudi tena hii sehemu niibonyeze tena. Nitarudi tena sehemu ambayo nilibonyeza mara ya kwanza ambayo imeandikwa add account, nitabonyeza tena hapo. Nitakuja kwenye account ya Google. Baada ya kubonyeza kwenye account ya Google itarudi. Yes, inaniambia ni verify password zangu. Nita verify password. Yes. Baada ya kuwa nime verify password, itanileta sehemu hii hapa. Hapa ndo sehemu ambapo sasa wewe utatengeneza hiyo email yako ya sasa hivi ambayo unataka sasa urudishe namba zako za simu. Sehemu ambayo utarudisha email yako ni hapa ambapo unaambiwa hapa andika email au phone number. Hapa andika email yako na then utaambiwa next, utaandika password zako na baadaye email yako itakuwa imeingia katika simu. Baada ya kuandika email yako kwa imeingia katika simu, utakuja sehemu ile ya mwanzo sasa ambayo tulikuta pale kuna email tofauti. Tunaweza tukarudi pale. Hapa utakuwa tayari umecreate email yako na itakuja katika ile sehemu ambayo kuna zile email. Alafu then utarudi pale pale kwa mwanzo. Eneo hili hapa ambako kuna hizi email tofauti. Utakuja baada kwa umecreate email zote zitaonekana hapa. Ile ambayo umeikuta kwenye simu na hiyo email yako mpya ambayo umeirudisha katika simu yako. Kwa hiyo utakuja katika ile email ya mwanzo utaitouch. Baada ya kuitachi ile email ya mwanzo, utaambiwa hapa remove account. Kwa ukibonyeza hapa kwenye remove account, automatically ile email ambayo ulikuta katika simu itaondoka. Na baada ya kuondoka email ambayo ulikuta kwenye simu, utaingia katika email mpya, utatouch kama ulivotouch hii. Baada ya kutouch kama ulivotouch hii, utakuja hii sehemu ambayo imeandika account synchronize. Utabonyeza hapo, automatically email yako itaapply kila sehemu ambayo inahitajika email ikae. Na automatically na namba zako zitarudi katika simu. Yes, mimi sijabonyeza moja kwa sababu email yangu tayari nimesha synchronize. imeshakuwa registered katika simu, kwa hiyo na ndio maana unakuta namba zangu zote zimeonekana ambazo nimezisave katika email. Yes, ni maelekezo mafupi hayo ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ. Basi usiendelee kupata shida kupoteza namba zako ambazo umezisave katika simu. Ni hivyo tu ambavyo nimekuelekeza kwa siku ya leo. Tukutane baadaye katika video zinazokuja. Nikuage kwa sasa. Ciao.